Chama cha Walimu Tanzania, CWT, wajibu na haki. Unajua kuna wakati ambapo masomo mengine yanaonekana kama ni magumu, lakini kumbe wakati mwingine inatokana tu na zile mbinu zinazotumika kuwa sio rafiki sana kwa mwanafunzi. Lakini huu mradi unawapa mbinu walimu, mbinu rahisi sana za kufundishia, kiasi kwamba mwalimu hata kama topic ni ngumu hawezi kuiruka kwa sababu ameshapata maarifa ya namna ya kufundisha hiyo topic. Kwa hiyo kwa kutumia zana ambazo zinapatikana maeneo tunayoishi, walimu wanazitengeneza, wanarahisisha ufundishaji madarasani, na hii inawavutia pia wanafunzi kwa sababu wanafunzi nao wanashiriki wakati mwingine katika kutengeneza zile zana. Kwa hiyo inajenga pia creativity kwa wanafunzi, lakini mwalimu pia anarahisisha ufundishaji wa somo lake na uelewa wa somo unakuwa ni mkubwa zaidi. Mimi katika mradi huu ni mwezeshaji wa walimu. Kwa hiyo katika mradi huu mimi hasa nina deal na kipengele cha kutengeneza zana kwa kutumia mazingira halisi. Kwa hiyo tunatumia mbegu kama hii ya njegere, pia tunatumia chelewa, tunatumia toothpicks, rubber bands, vipisi vya malapa, misumari, mbao na vitu vingine. Kwa hiyo hizi hapa, hizi mbegu zinatusaidia wakati wa kufundisha masomo, so topic ya geometry, vitu kama namba. Namba pia ni geometry, jinsi inavyoandikwa ni geometry. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza namba 4 kwa kutumia hiki, tunaweza kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa mfano naweza nikachukulia hii hapa ni point. Kwenye hii point niki extend ninapata line. Kutoka hii line nikipanua kwenye upande mwingine ninapata mielekeo miwili vya vipimo, two dimensions. Kwa hiyo kutoka hapa ninatengeneza sasa, naweza nikatengeneza mraba, kwenda nimetengeneza mraba, na tunagawa hizi mbegu kwa wanafunzi wote madarasani. Walimu watagawa kwa wanafunzi wote, kila mtoto atatengeneza alichoagizwa. Kwa hiyo kila mtoto atashiriki, atatenda zaidi kuliko mwalimu. Kwa hiyo mtoto ataona kitu hiki. Pia tunaweza kutengeneza pembe tatu kwa kutumia hiki. Kwa hiyo tayari ni pembe tatu. Unaweza kutengeneza pia na maumbo mengine mengi. Lakini maumbo haya ambayo tumetengeneza kwa kutumia hiki, sasa tuna uwezo wa kutengeneza kwenye hiki kibao cha msumari, kimia cha msumari. Tunaweza kutengeneza mraba humu. Tayari nimetengeneza mraba. Ninaweza nikatengeneza trapeza. Kwa hiyo watoto wanaweza katengeneza maumbo mbalimbali kwenye hiki hapa, maumbo mbaba mbalimbali, pembe tatu, mstatili na maumbo mengine. Lakini hii pia inaweza ikatumika pia katika kutengeneza hata namba. Anaweza katengeneza namba.
au herufi. Kwa mfano hapa, tayari amesha tengeneza herufi Q. Kwa hiyo anaweza katengeneza hata herufi mbalimbali huku. Anaweza katengeneza namba, herufi na vitu vingine vingi. Lakini kuna hiki hapa. Hii pia inatumika kufundishia pia na sehemu mbalimbali. Kwa mfano unaweza uka kama hiki hapa. Kama hiki hapa. Tayari hapa tumegawanya kitu kizima katika sehemu kuu nne. Kwa hii mstatili umegawanya katika sehemu nne. Kwa hiyo tumetengeneza kila moja ni robo. Kwa hiyo unaweza kutumfundisha sehemu, maumbo bapa, herufi na vitu vingine vingi. Lakini tuna hiki cha duara. Hiki cha duara. Kazi yake hii ni kufundisha sehemu pia na pia tabia mbalimbali za duara. Tabia mbalimbali za duara tunaweza tukaifundishia hapa. Kwa hiyo mtoto anaweza akapata tabia mbalimbali za duara hapa. Lakini pia tunaweza kutumia zile mbegu kutengeneza viunzi vya maumbo ya ukumbi. Kwa mfano hiki hapa, hiki ni piramidi pembe tatu. Hiki ni kiunzi chake tumekitengeneza kwa kutumia waya ili walau iwe permanent. Lakini ili watoto waweze kushirikishwa sasa kutengeneza hivi, wanaweza wakatengeneza darasani kwa kutumia vijiti hivi na mbegu. Majina anaitwa Mwalimu Christina Kastuli Hari. Ni mwalimu anayetoka shule ya msingi Kibo, manispaa ya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Nishukuru chama cha walimu kwa kutupa nafasi hii ya kutupa mafunzo ambayo yanalenga kuboresha matokeo ya wanafunzi wetu. Pia na kurahisisha ufundishaji kwa walimu. Mimi nijikite kabisa kuelezea kwamba City katika mradi wa City tuna vipengele kuu saba ambapo tunatembea navyo ili kuweza kurahisisha swala zima la ufundishaji. Kipengele cha kwanza tuna somo mfano. Kipengele cha pili tuna makundirika ya walimu na ya wanafunzi. Kipengele cha tatu tuna ufundishaji wa pamoja, team teaching. Kipengele cha tatu tuna ushirikishwaji wa wanafunzi wakati wa ufundishaji na ujifunzaji. Kipengele cha nne ni ufundishaji wa vitendo. Na kingine, kipengele kingine ni kuboresha mazingira ya shule. Kwa hivyo ni vipengele ambavyo tunavizingatia katika mafanikio ya mpango huu wa City ambao chama cha walimu ndio wanaotuwezesha. Kwa hiyo mimi nijikite zaidi katika kuelezea somo la sayansi na mazingira. Sisi tunajikita katika kuelezea matumizi ya sodo au taulo za kike shuleni kwa watoto. Watoto wetu wa kike wale wanaofika umri ule wa kuunja ungo, tunafanya nini? Tunachowasaidia watoto ni kuwafundisha jinsi ya kuweza kujimudu wanapofika ile stage ya kuweza kuvunja ungo. Kwa hiyo tunakaa katika mazingira tofauti tofauti na familia tofauti. Kwa hiyo inawezekana mtoto mzazi asimudu kununua zile za dukani, lakini sisi walimu tunapitia mradi huu tunatengeneza na watoto kama zilivyo hapa. Hii ni sample tu. Kuna hatua za kuweza kupata kitambaa hichi kikaonekana. Kuna hatua za kufuata, kwa hiyo naweza nikaeleza labda baadaye, lakini kuna hatua za kufuata na vipimo vyake ili uweze kumhudumia mtoto yule abaki kuwa salama. Kwa hiyo kwa mazingira ya kijijini ni nzuri zaidi hata ya mjini kwa wale ambao wanaona, kwa sababu hii kwanza haimchubui mtoto, haina madhara, UTI ni sio rahisi kupata. Kipengele kingine ambacho naweza kuelezea ni swala la vibuyu chirizi shuleni. Na tumesema sisi tunajikita katika mazingira halisi. Yana Zakaria Rojuna kutoka shule ya msingi Ororien Arusha Jiji. Nafundisha somo la Kiingereza. Niko hapa kuwakilisha walimu wa mradi wa City. Katika mradi wa City, kama mlivyosikiliza walimu wengine, tunasisitizwa sana kufundisha kwa kutumia vitu halisi vinavyopatikana katika mazingira ya shule. Kama mnavyoona hapa, naweza kufundisha kuhusianisha, kwa Kiingereza tunaita comparison, kwa kutumia vitu halisi. Huu ni mdoli, watauona ni mkubwa, kwa hiyo utafundisha utasema big, na huu utafundisha utasema small. Watakuwa wanaona hiki ni kitu halisi. Lakini pia naweza nikafundisha
kwamba kitu hiki kiko wapi, kiko juu, kiko chini, kiko ndani, kwa kutumia vitu halisi, sio michoro. Kwamba hili chungwa liko juu ya boxi, unaweka hapa, naambia an orange is on the box. Kwa hiyo kutokana na vitu hivi unavyoviona hapa, tunapendelea sana kutumia vitu halisi. Unamfundisha mtoto jani, utamtoa nje, atashika lile jani, utamwambia leaf, amelishika, analiona, lakini sio kuchora picha ya jani. Na tunasisitiza katika siti kutumia vitu halisi kwa sababu vinamjengea mtoto kumbukumbu ya kudumu. Anaposhika hili chungwa, ameligusa, ametumia organi, atahisi, ataona, lakini wakati mwingine unaweza kumwambia onja ili atesti. Atakuwa ametumia ulimi, anatumia mlango zaidi ya moja wa fahamu. Lakini pia zana hizi ni rahisi kupatikana, hazihitaji gharama kubwa. Kwamba uanze kumwambia mwalimu mkuu naomba hiki nikanunue hiki, hapana. Mtoto aleta chungwa, baada ya chungwa akishamaliza kufundisha atakata, atakula darasani. Kwa hiyo tunasisitizwa kutumia vitu halisi darasani zaidi, kwa sababu vinamshirikisha mwanafunzi. Na tunapofundisha tunawaweka katika vikundi kama mwalimu alivyozungumza, ili waweze kushirikiana. Mmoja akishindwa mwingine anamsaidia, na mwingine akishindwa mwingine anamsaidia. Wakishindwa wote darasa zima, mwalimu unawasaidia wote kwa pamoja. Kwa kifupi, nishukuru mradi wa City pamoja na chama cha walimu. Kiukweli wametufungua macho sana. Kama walimu wenzangu walivyosema, shule zote ambazo ziko katika mradi wa City, ukipita pale utaona mabadiliko makubwa sana. Utakuta wanafunzi wanafundishana wao kwa wao, hata kwa wale darasa la saba. Unaweza ukawapa maswali zaidi ya 50 mpaka 100 katika vikundi, unakuja baadaye wameshasaidiana, swali moja mawili yamewashinda, ndio mwalimu unamalizia kwamba hapa palikuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unafundisha vitu vingi kwa muda mfupi na wanafunzi wanaelewa kabisa. Ni mratibu wa mradi huu wa City. Mradi huu wa City unatekelezwa kwa ushirikiano wa chama cha walimu pamoja na shirika la Helvetas, kwa ufadhili pamoja na katika utekelezaji. Kwa mradi huu ulianza tangu mwaka 2000, lakini ulipita katika awamu tofauti tofauti. Kwa awamu zote tuliweza kufikia shule zaidi ya 2000. Lakini kwa awamu ya mwisho tulifikia, kwa kutumia mpango wetu wa City, tumeweza kufikia shule 200 katika mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Lakini kutokana na matokeo tuliyoyaona kwamba ufaulu umezidi kuongezeka, tukiona mfano wa shule katika jiji la Arusha, kipindi cha nyuma haukuwa wanashika nafasi ya kwanza, lakini tulipoanza mpango wetu wa City tangu mwaka 2017 tumeona mabadiliko. Wilaya imeanza kuongoza. Kwa hiyo mwaka 2018 ilikuwa ya kwanza kitaifa, na mwaka 2019 pia imekuwa ya kwanza kitaifa. Ilikuwa ni kutokana na ushirikiano ulioko kati ya chama cha walimu, shirika la Helvetas pamoja na serikali katika ngazi za mikoa na tawala za na TAMISEMI. Kwa hiyo katika ushirikiano huo tumeweza kuona mafanikio makubwa, hasa katika utendaji wa walimu darasani. Makundirika yamewasaidia walimu kujadiliana mada mbalimbali. Tulikariri sana sisi kwamba tuna sehemu ya haki peke yake, lakini ili mwalimu aendelee kuwa bora, lazima kwenye taaluma yake ya ualimu tuendelee kumweka vizuri. Kwa kiangalia kazi tunayofanya ni kazi ya mwajiri, kumuendeleza mwalimu ni kazi ya mwajiri, lakini tumekuwa sehemu ya mwajiri kuendeleza walimu. Ili wawajibike vizuri, tudai haki zetu vizuri. Yani wajibike vizuri, dai haki zetu vizuri. Wameeleza vizuri walimu vizuri sana. Ukiangalia kwa ameelezea tu jiji la Arusha peke yake, nini kimetokea baada ya mradi huu kuingia Arusha. Ilikuwa ifanye vizuri, sasa inafanya vizuri. Kwa mimi kupitia waandishi wa habari, nishukuru serikali, lakini serikali kuunge mkono. Kama tunaenda mikoa sita, uwezekano wa kwenda mikoa yote 26 upo. Serikali tukiungana pamoja. Tumeenda mikoa sita, bajeti hii ni ya chama cha walimu na wahisani. Kama tukasema sasa wote chama cha walimu sasa tukae meza moja, kwamba sisi bajeti kama chama cha walimu hii hapa, wahisani hii hapa, serikali na sisi tunaweka mkono, kutoka mikoa mitatu imekuwa sita, wende kawa 12. Hii ni manufaa sana kwa serikali yenyewe, kwa watoto wetu na kwa jamii. Kwa hiyo mafanikio haya yatakujeje ni pamoja kama serikali, of course hatusemi hatuungi mkono, kwa sababu hata kibali cha walimu kuja kwenye mafunzo, kuruhusu mradi kwenda kwenye mikoa ni serikali. Lakini kwa sababu serikali asilimia kubwa ni kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu, walimu wanaboreka kwenye taaluma yao, walimu waje tuungane pamoja, zaidi ya kutoa kibali, siku moja wakitenga budget wakaongeza hapa, inawezekana mradi ukaenda mbali zaidi kwenye mikoa yote. Asante kwa kufuatilia CWT Online TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na ubonyeze alama ya kengele.